was the thing. My sister, my auntie, and then I'm like, okay, yes, you're here with my sister. This is my twin sister. From there, and then my auntie, I'm gonna send her. No, my sister, my big sister, my big sister. Only age difference and color difference. No, she just became brown. No, I've not lightened my skin. Sanifu ni mbona hawali wana mandizi na hawali, si ndio? Mandizi tena mandizi, si mandizi. Ego anko mwingine anasema mandizi. Wewe unasemaje? Mandizi ama ndizi? Ndizi. Wajinga. Wanaongea kisa. Wana ndizi na hawali, hebu sema. Wana ndizi na wa au? I'm going to go to the house. Na shame ujinga. Ati mtu mkubwa daktari anasema wakuli. Daktari. Hiyo si daktari ni mjinga. Mtu ni daktari. Na mmoja ni bona auli. Wewe itakuwa bona hamli. Acha kutusomesha. Twende. Ah, si daktari wa meza. I'm going to say my name. So it's called Muhasho. Mina na ingejita mwina.